Kitu cha kwanza baada ya kujua kwamba mimi niko na magonjwa kansa, wakati mapema sikukuwa na ule ufahamu, kwa sababu nilikuwa nimeona ni kama wakati wangu wa mwisho umefika, ni kama sasa mimi maisha yangu hayatakuwa tena. Wabereli niliku kumalilea na umireje nuru ili dawa chiao nijaga. Basi alafu nikawa na ushungu tu mwingi, ushungu ninaangaika na ushungu na kuumwa na sikio, niangalie ni nini kunjifuna. I underwent what the surgeons call craniotomy, that is surgery of the head. Around February 2013, I was taken to theater. After I was diagnosed with a small growth inside my head, just like what they call the brain. Sasa nilipomaliza ile radiation, ndio huu mguu ulivimba. Ukapasuka hapa hivi. Wakati nikichomwa juu ulipasuka huku. Litoa lengelenge kapasuka kama vile kuchomeka na maji ya moto. Sasa ikawa kutembea ni shida. Nilikuwa na pesa, kansa ikamaliza pesa. Sina mtu wa kunisaidia. The money which was required even for the injection. When I went to the chemist, I was told that he would be spending, or that injection costs around 17,000 every month. We became so confused, we didn't know what to do, we didn't have any direction. Baada ya kujua ya kwamba nilikuwa nimeathirika na magonjwa ya kansa, aliweza kutoroka, aliweza kuenda. Nikaja nikawaeleza dada zangu. Lakini dada zangu ilifika mahali wakachoka. Kwanza walipoona mguu umepasuka wakaniuliza, sasa sisi twadhani utakuja umepona umerudi hata uwezi. Sisi hatuwezi hiyo wiki mbili, kila baada wiki mbili Nairobi hatuwezi. Sisi wenyewe tuna shida zetu. Na ukiwa Nairobi na shida zako za Kenya hata usipige simu. Ilifika hapo nilishtuka. Mimi nikija hapa hospice, nikipewa kaunga naonaga ni kama mamangu amefufuka, amempatia chakula. You have been very, very helpful. I am very happy. You have done a lot for my dad. You have done really a lot. I have never seen such good people. These people also have legal issues. They struggle with issues both in their personal and in their professional lives. So it is then that I offer to support in offering free legal advice, at least as part of giving back to society. They also advised me that even when you are not sick, you need to reorganize yourself, even in terms of what we call writing a will. Kukumbanira. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji. Na nasema asante kwa sababu hata dawa vizuri umepewa. This is about our patients. This is about people who we care about, our own. We need to really get a lot of support within our country. I think people need to understand. We always say that palliative care is everyone's business. It's not my business only. It's not the business of the Americans or the British. It's the business of everybody in this country. A fight to save an ailing soul. And this is why we are behind the Hidden Smile.